Wale watu ambao hamuna bima ya afya, ile NHIF, mumekua mukilipishwa shilingi 500. Tumepitisha sheria, vile mulipiga kura kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Sasa tutawapunguzia kutoka 500 mpaka 300. Ya kwanza. Ya pili, vile vile tumesema, yule mtu ambaye hana uwezo ya kulipa shilingi 300, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ili kila Mkenya, kwa mara ya kwanza, kila Mkenya awe na bima ya afya. Mtu asiende tena hospitalini, afanye aende hospitali atibiwe, ati auze ng'ombe yake, ama shamba yake, ama mali yake, ati aende alipe bili ya hospitali. Kupitia kwa bima ya serikali, kila Mkenya atalipiwa bili ya hospitali, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kulipisha pesa yoyote.